Amen. Na kila mmoja na aseme. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mafunuo ya nia yako, kweli yako, neno lako. Twaomba kama ulivyotupenda na ukadhihirisha nafsi yako kwetu sie, twaitikia kwa pendo lako na kupokea kila kitu ambacho wakitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya furaha ya waamini na kwa ajili ya ule utimilifu wa ahadi yako katika kila maisha. Asante Bwana kwa majibu, kwa kuwa ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu akubariki. Unaweza kuketi. Tunazungumza juu ya kitu ambacho tunadhani kwamba tuna mazoea nacho, na bado tunahitaji kujua kwa nini wakati mwingine au pengine mara kwa mara tunashindwa wakati tunapotaja jina la Yesu. Tunatazama maneno na asili ya jina la Yesu. Asili na jina la Yesu. Angalia Matendo sura ya 3 mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Twajua kinachofuata, lakini swali ni hili: kwa nini lile jina lilifanya kazi kwa wepesi, kwa ajabu, kwa ukuu, kwa maajabu? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa nini hawa mitume, na kwa nini awaye yote ana aina ya mamlaka na uwezo wa namna hii katika jina la Yesu? Tunahitaji kuelewa ya kwamba tunayo asili yake, na kwa hivyo jina lake litatenda kazi kwa nguvu. Kama mtu ana asili ya shetani, akiishi katika dhambi na akitenda katika ule msingi wa hali ya kimwili na anguko na ile asili ya shetani ndani yake, aweza akaliitia jina la Yesu mara 1000 na lisifanye kazi. Hao wote 7, wale watu 7 ambao walikuja kwa yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo, na akasema ya kwamba tunakuamuru kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri, toka. Hapakuwa na mwitikio. Yule mtu mwenye pepo mchafu akawarukia, akawararua nguo zao, wakapiga mbio wakiwa uchi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa nayo asili ya shetani, le anguko la mwanadamu, asili ya dunia walikuwa nayo, na kwa hivyo jina la Yesu halikuweza kufanya kazi kwao. Yapasa lazima tuchanganye asili na jina na ile asili, ndipo tutakapoweza kusimama, sababu tumeokolewa. Kuna maisha mapya,
kuna asili mpya. Na tunawezekana hatuna fedha wala dhahabu, lakini tuna jina la Yesu, kwa ule msingi ambalo linatupatia msamaha. Kuna wokovu katika jina lile, tumepata haki katika jina lile, na sasa tuweza tukaja mbele ya tatizo au mkasa, hali yoyote ile, na kwa jina lile tunaweza tukasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka na uende. Tunaangalia mstari wa 16 pale. Mstari wa 16 anasema, na kwa imani katika jina lake, na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Imani katika jina, zaidi ya imani katika nafsi yako. Imani katika jina, zaidi ya imani katika ujasiri wa kibinadamu. Kuna watu ambao waja na wana aina hii ya ujasiri wa kibinadamu. Wanao ujasiri, wana majivuno, wanapaza sauti zao dhidi ya shetani, wana ujasiri kweli kweli, na wanasema kwa jina la Yesu. Kama wewe unao msamaha wa dhambi, wokovu kutoka katika dhambi, imani iokoayo, ukuwa na wokovu kwa neema, kwa njia ya imani. Umekuja tu kupiga kelele jina la Yesu? Hapana, hapana. Imani iokoayo kwanza, katika jina lile, jina ambalo linakugeuza na kufanya wewe kuwa kiumbe kipya, ukiwa na maisha mapya. Na sasa kwa uthabiti huo ya kwamba nimepata msamaha, uhuru kutoka dhambi, ukombozi kupitia jina la Yesu, sasa naweza nikaja na kukabili ugonjwa, mapepo wabaya, na naweza nikasema kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu jina lake, kwa njia ya imani katika jina hilo, limemfanya mtu huyu, kwa jina la Yesu limemfanya mtu huyu kuwa, limemfanya kuwa mtu, limempatia kwa jina hilo, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote pasavyo uzima na utauwa. Tunayo habari njema, tunayo habari kwamba mtu aweze kuokolewa kwa jina lile, aweze kuzaliwa mara ya pili kwa jina lile, aweze kubatizwa kwa jina na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tumejitiisha sisi wenyewe kwa hilo. Tunayo na tumepokea vitu vyote kupitia katika jina hilo, ipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4. Mstari wa 4 tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno, ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tunapokuwa tumeokoka kwa ule upatanisho wa Kristo, tumeokoka ule uharibifu wa ulimwengu huu na tamaa za ulimwengu, tamaa ya mwili,
kiburi cha uzima na yale yote yaliyo ya dunia ambayo yanang'ara lakini si dhahabu, na tunao ule hakika ndani ya kwetu sie ya kwamba tunao ule udhikirisho na ule ushuhuda wa Roho kutoka juu mbinguni ya kwamba tumeokoka ule uharibifu ulioko duniani na tamaa ya mambo ya ulimwengu, na sasa tuna asili yake. Sasa tunaweza tukatoa jina lake hapo, na tunalitoa ile jina lake, tunaweza tukaenda mbele ya tatizo liwalo lolote lile, changamoto yoyote ile, na kusema kwa jina la Yesu wa Nazareti, tatizo lako litasuluhishwa, matatizo yetu yatasuluhishwa. Ni vema kabisa kwako wewe, kama ambavyo unatekeleza lile agizo kuu, na unatoka unakwenda Yerusalemu yako, unakwenda Uyahudi yako na Samaria na hata katika sehemu za mwisho za nchi, na unakwenda katika jina la Yesu. Ili kupata kuelewa, lazima kadhalika uende kwa ile asili na ule uzima na mwenendo, ukombozi na ule uzima wa milele ambao waja kutoka kwa Yesu. Ni mchanganyiko wa hayo mawili, ile asili na jina. Asili na jina ndivyo ambavyo vinapatia ule ushindi katika uwanja wa uinjilisti, na ndio maana tunatazama ile asili na lile jina la Yesu. Tunaangalia vipengele vitatu katika ujumbe huu. La kwanza, sehemu ya kwanza, jambo la kwanza, ukamilifu usio na doa katika asili ya kimungu na jina la Yesu. Jambo la pili ni waombezi wanyenyekevu katika jina lenye nguvu la Yesu. Jambo la tatu, wahifadhi wenye uthabiti wa jina lililotukuka la Yesu. Kipengele cha kwanza, ukamilifu usio na doa wa asili ya kimungu na jina la Yesu. Katika Luka sura ya kwanza, Luka 1:31, Luka 1:31, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Mstari wa 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, pasi na doa, pasi na dhambi, takatifu, kamilifu, ya asili ya kimungu ya Yesu. Mambo matatu. Kipengele cha kwanza, jambo la kwanza, ukuu na utukufu wa jina la Yesu. Ukuu na utukufu wa jina la Yesu. Jambo la pili, wokovu wetu na haki kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, mfanano baada ya kupokea asili ya Yesu. Mfanano baada ya kupokea asili ya Yesu.
Rumi ya kwanza ni ule ukuu na utukufu wa jina la Yesu, jina lipitalo kila jina, jina lililo juu kuliko jina liwalo lolote duniani, jina lolote juu mbinguni, na jina lolote katika sayari yoyote ile popote pale. Mathayo sura ya kwanza ile mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Lile neno, lile jina Yesu ina maana Yehova anaokoa, ule wokovu katika yeye, na yale matokeo yote ya dhambi kabla ya kuwa tumemjua Bwana. Wakati jina lile linapokuwa na mguso wake katika mioyo yetu, katika maisha yetu, na katika tabia yetu, na katika nia zetu, na katika akili yetu, fahamu wetu, na katika vitendo vyetu, kila madhara yote, matokeo yote ya dhambi yanaondolewa. Na lile jina ni kuu, lile jina ni lenye uweza, lile jina linayo utukufu. Angalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili ile, Wafilipi sura ya pili, angalia mstari wa 9. Wafilipi sura ya pili tukianzia mstari ule wa 9, anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, juu, kuu, lenye uweza, lenye utukufu na lenye mamlaka. Hilo jina ni kuu kuliko jina lingine lolote lile. Lakini kwa ile jina kuweza kuwa na ufanisi, liweze kuwa na ufanisi katika moyo na kinywa chako, lile jina liweze kuwa na ufanisi katika maombi yako, hupasi kuwa na jina jingine lolote lile katika moyo wako, katika ufahamu wako, katika maisha yako, katika mahala pasiri ambalo unalitii hilo jina. Kama unalijitiisha kwa jina lingine lolote lile katika siri, jina la jamii ile, jina la kile chama cha kisirisiri, na unalo agano na kikundi chochote kile cha kiza, na kwa siri unalo jina lingine ambalo unalitii, jina la Yesu halitaweza kuwa na upinzani na jina lingine. Aweze kukubali, halitamkubali yeyote ambaye ana mpinzani wa Kristo ndani ya moyo wake dhidi ya jina la Yesu. Lazima iwe Yesu pekee, Yesu daima. Twaishi kwa jina lile, tunasimama kwa jina lile, tunaamini katika jina lile, na tunajitiisha kwa jina lile, na tunashikilia jina lile likiwa na ukuu na utukufu, lenye mamlaka. Tunaambiwa mstari wa 10 anatuambia, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Lazima upige goti kwa jina la Yesu, kabla ya mamlaka nyingine yoyote ile kuweza kusalimu amri kwako kwa njia ya jina la Yesu, kuisalimisha mamlaka nyingine yoyote. Kama wewe hujajisalimisha, hujasujudu kwa Kristo Yesu, kama hujajisalimisha kwa Kristo Yesu, kama wewe si mtiifu kwa Kristo Yesu, kama wewe huheshimu Yesu,
kupita nafsi yako mwenyewe, kupita kule kile chama cha siri, kama umtukuzi Kristo, kupita dunia, kupita desturi zako, kupita kila kitu duniani. Kama wewe bado hujasalimu amri kwa jina lile, huwezi ukatarajia ya kwamba Mungu atauza ile jina la Yesu kwako wewe katika kiburi chako, na alafu awaambie watu wengine wasujudu mbele zako, wasalimu amri mbele zako kwa jina la Yesu. Wewe ndiye wa kusalimu amri kwanza, wewe ndiye uwe mtii kwanza, wewe ndiye ujisalimishe kikamilifu kwa jina la Yesu. Ndipo saa unaweza ukatoka ukasonga mbele na ukalitaja lile jina, na vile vitu vyovyote vile, uwe ni ugonjwa, iwe ni roho zozote zile, chochote kile, lolote lile ambalo nakukabili, litasalimu amri mbele yako, ili kwamba kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu vya chini ya nchi. Sura 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu. Lazima hilo uliukiri kwanza, ya kwamba yu Bwana wako, na wala si kukiri tu, utekeleze hilo. Fanya kuwa halisia ya kwamba katika kila jambo, katika kila mahala, katika kila mazingira, unamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Fanya hilo jina kuwa kuu, lenye utukufu, lenye mamlaka juu ya maisha yako, juu ya kila kitu ambacho wakifanya. Jambo la pili, Rumi ya pili, ni ule wokovu na haki kupitia jina la Yesu. Ndicho ambacho alikuja kutupatia, na ndicho tulichokuwa nacho. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika awaye yote, kama ukifanya kama Waisraeli na unatumainia wokovu katika Baali, unategemea wokovu katika sanamu, unategemea wokovu katika viumbe, unategemea wokovu katika miti, unategemea wokovu katika vyuma, unategemea wokovu katika fedha na dhahabu. Jina la Yesu hapo halitaweza kufanya kazi kwa ajili yako. Lakini unao wokovu na haki kwa njia ya jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina lingine, hapana jina jingine chini ya mbingu. Watu wanapokwenda katika majangwa kule, ambako ile jangwa ambalo wanakwenda kule, ile pori ambalo wanakokwenda liko chini ya mbingu, vile vijiji na katika yale mabonde ambapo watu wanakwenda ili kufanya agano kule mabondeni na mapangoni na yule mwovu. Hapo mahali kwenye hilo pango, kwenye hilo bonde, bado pako chini ya mbingu. Pale mahali penye milango iliyofungwa, pale katika chemba kile ambako watu wanakwenda ili kufanya mapatano ya kiza na nguvu zingine za giza, mahali pale pako chini ya mbingu.
Na popote pale uendapo duniani, hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Lazima tuwe na Kristo na wokovu katika jina hilo. Lazima tuwe na haki katika jina hilo. Lazima tukatae na kutupilia mbali na kugeuka kutoka katika kila kitu ambacho kinapingana na jina la Yesu. Kukiri na kuacha, ni hapo tu ndipo ambapo tutakuwa na ule wokovu na haki katika jina lake. Na baada ya hapo tunaweza tukaenda na jina hilo popote pale, kila mahali. Ushindi utakuwa ni wako. Amen. Amen. Kumbuka ule wokovu ujao kwa njia ya jina la Yesu. Wokovu unakuja na haki. Warumi sura ya 10 mstari 9. Rumi 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kinywa ambacho hakitambusu Baali, kinywa ambacho hakitambusu sanamu, kinywa ambacho hakitabusu hakitabusu ardhi mbele ya mwabudu mizimu, kinywa ambacho hakutakunywa vitu wanavyokunywa duniani na kuwafanya wapoteze ufahamu na akili yao. Umeshakiri hilo, umeshayatubia hayo, na kinywa hiki sasa chaja kumkiri Yesu kuwa ni Bwana wako, kukiri ubwana, kuamini moyoni mwako, kuamini pasipokuwa na shaka ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Utaokoka. Waelewa sasa ya kwamba ni watu wangapi wanakiri kwa vinywa vyao, wanasema Yesu yu Bwana, na wanafanya hivyo tena na tena kila Jumapili katika mahali pao pa ibada. Lakini kinywa hicho hicho kinachomkiri Yesu Bwana, Yesu Bwana, wanajaribu kupiga magoti kidogo wanapolitia jina la Yesu, wanainama kidogo wanapolita jina la Yesu. Lakini kinywa hicho hicho kinasema uongo hata baada ya ibada hiyo. Kinasema ghiliba baada ya ibada. Kinywa hicho hicho kinakunywa boha kama sio mbege na pombe na kila aina ya bia, na hicho kinywa kinavuta sigara na hata msuba. Kinywa hicho hicho kimetolewa kwa ajili ya kunywa vileo, japokuwa vinakiri kuwa Yesu ni Bwana, na ndio maana hawajaokoka bado. Hicho kinywa kinatumika kufanya maagano na vyama vya siri, na ndio maana hawajaokolewa bado. Lakini kinywa hicho kinapokuwa hakitabusu Baali au sanamu, na hicho kinywa kwa uadilifu wote, kwa kujisalimisha kabisa kwa ubwana wa Kristo, alafu kwa moyo ambao umegeuzwa na namna yote ile ya kutokuwa na utauwa, moyo ambao umegeuzwa kabisa kwa Mungu, na moyo ambao unaamini ya kwamba Yesu alifufuliwa kutoka katika wafu, unautoa huo moyo kwa Bwana, wewe utaokoka. Mstari 10,
mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo utubuo, moyo uliosamehewa, moyo ambao umeshashindwa na ile injili ya Bwana. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri, kinywa safi, kwa kinywa kilichotakaswa, kwa kinywa kilichojitoa, kinywa kilichojitoa kwa ajili ya ile kweli, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Angalia Rumi ya 3, kipesa jambo la 3, Rumi ya 3, ule mfanano baada ya kupokea asili ya Kristo. Tunakuja katika kufanana naye. Sasa tunaonekana kama yeye. Na wale watu wanaotusikia, wanamsikia Petro, wanamsikia Yohana, wanatambua ya kwamba hawa watu wamepata kuwa pamoja na Yesu. Na tunaweza kuona kwamba pale ambapo Petro alipofanya maungamo mbele ya wale mafarisayo na masadukayo, na akasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote bali katika lile jina la Yesu. Wakawatazama na wakatambua ya kwamba hawa wamekuwa pamoja na Yesu, wamekuwa pamoja na Yesu. Tunapolitumia jina hilo, tumekiri, tuna kule kushawishika, tuna wokovu, tuna uthabiti, na tunalitoa jina la Yesu kila mahali na popote pale. Maisha yetu yatafanana na maisha ya Kristo. Huo ndio mfanano baada ya kuwa tumepokea ile asili ya Yesu Kristo. Wagalatia sura ya 2, Wagalatia sura ya 2 mstari kipenzi wa 20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hapo sasa unaweza ukalitumia jina la Yesu kule kufanana kati ya maisha yako wewe na maisha yake yeye. Mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ile asili ya kale ya anguko imesulubiwa, ile hali ya umwili imesulubiwa, kila namna ya ugumu wa asili ya kibinadamu imesulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena kama nilivyokuwa hapo awali, wala si mimi kama nilivyokuwa mwenye dhambi, si mimi kama nilivyokuwa mtenda mabaya. Hayo yote sasa yamekwisha kusulubiwa pamoja na Kristo. Lakini Kristo, wala si mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa ninao katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kuna mfanano kati ya yule muamini na Bwana Yesu Kristo. Ndio. Na ndio maana wale mitume katika mfanano ule na Yesu katika asili yake waliweza kulitumia lile jina la Yesu kwa urahisi, kwa wepesi na kamili na kwa ufanisi. Anasema aliyenipenda akajitoa kwa ajili yangu. Alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kuanzia ule
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tuanzie mstari wa kwanza ule. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Angalia ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha ule upendo, kule kuipenda dunia. Tumeacha ule upendo wa vitu vya dunia, kwa sababu kwa kuwa mtu yeyote akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Anasema, lakini tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Alilotupa Baba. Kwa nini? Kwa sababu tumeitikia lile swali, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Ndiyo Bwana, wewe wajua na kupenda. Na tena, wanipenda mimi Bwana na kupenda. Mara ya 3 Simoni wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Na tunaumia kwa sababu anatuuliza kwa mara ya 3. Hatupasi kuumia, Petro. Hebu waza kile ambacho kimetokea punde uliposema kwamba mimi simjui. Je, unampenda zaidi ya uzima? Je, unampenda zaidi ya samaki? Naenda kuvua samaki, nakwenda kulitumia jina langu. Je, wanipenda mimi? Naenda kutumia jina langu. Akauliza mara ya 3, akasema, Bwana, wewe wajua na kupenda. Kwa moyo wako wote, ndiyo Bwana. Kwa nafsi yako yote, ndiyo Bwana. Kwa nia yako yote, kwa uwezo wako wote, ndiyo Bwana. Basi lisha kondoo wangu, lisha wana kondoo wangu. Huo upendo lazima uwe ndani yetu. Tunaweza sasa tukatambua ni pendo la namna gani ambalo Baba ameweka ndani yetu, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na kwa sababu hii, na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Kama unajaribu kujulikana na ulimwengu zaidi ya dunia ilivyomjua Yesu, kama unapiga kampeni ili kwamba utambulike na dunia ambayo haitamtambua Kristo wako hivi kwa uhuru kabisa, kikamilifu, kwa ufanisi, kuweza kulitumia jina la Yesu, dunia haitujui kwa sababu dunia haikumtambua yeye. Mstari wa 2 anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapothihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tutakufanana naye na tutamuona kama alivyo. Angalia mstari wa 3, anasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mfanano wetu na yeye. Tunaangalia kipengele cha 2 sasa. Wenye waombezi wenye kujitiisha kwa jina la Yesu lenye nguvu.
Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 3 tena mstari wa 6. Matendo ya Mitume 3:6. Petro na Yohana wakasema, mimi sina fedha wala dhahabu. Petro akalikubali hilo. Angelikuwa nayo fedha na dhahabu, je, hakuwa mvuvi stadi? Je, Yesu hakusema, hebu tupeni nyavu zenu tena, tupeni jarife? Na ndicho alichokifanya, na akapata samaki wengi. Je, asingeweza kwenda kuuza hao samaki na kuwekeza kama mtaji na kuongeza huo mtaji wake kwa namna yoyote ile ya kuweka fedha katika benki ili kuweza kuongeza riba yake na kibindo chake? Anasema sina fedha wala dhahabu. Je, hakuwa amekamata samaki mpaka nyavu zao zikawa zimekata kukatika, na wakaleta wale samaki pwani, na mtu akahesabu 153 samaki wale? Je, hakuweza kuwa amekwenda na kuuza hao na kuwekeza kupita katika akiba, kuwekeza katika wanaotoa riba katika benki na kupata faida na kupata fedha na dhahabu? Hakufanya hivyo. Kwa nini? Alikuwa katika kujitiisha kwa Bwana ambaye alikuja, ambaye hakuwa na mahali pa kuweka kichwa chake, kukilaza kichwa chake, na akajibu swali lile, Bwana, nakupenda, basi nifuate. Sio tu fuate katika hali ya kimwili, nifuate, nitakuwa pamoja na wewe. Na nimekuwa pamoja na wewe, nimedhihirisha maisha ya mtume mkamilifu, maisha ya nabii mkamilifu, maisha ya mwinjilisti mkamilifu, maisha ya mchungaji mkamilifu, maisha ya mwalimu mkamilifu. Nifuate. Na akamfuata, na katika kumfuata sasa aweza kusema fedha na dhahabu sina, bali nilicho nacho, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Yesu alikuwa amewapatia jina lake, na ukiliweka lile, ukilitunza jina lile kama watu ambavyo wanatunza fedha na dhahabu, kama ukilinda jina lile kama watu wanavyolinda fedha na dhahabu, kama ukihifadhi ule uthabiti wako katika jina lile, kama watu ambavyo wanajaribu kuhifadhi uthabiti katika fedha na dhahabu, kama ukiamini ya kwamba lile jina linajibu matatizo yote, kama watu ambavyo wanafikiri ya kwamba fedha husuluhisha matatizo yote, na mawazo yako yamekaza katika kutokuwa na doa kwa jina lile, na umejitoa kwa jina lile, basi ndipo ambapo ile asili ya Adamu ya Yesu itatenda kwa nguvu. Fedha na dhahabu hatuna, sina lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Itatokea kupitia wewe, itatokea kwa jina la Yesu. Kama ungelifuatilia hasa jina la Yesu, kama ungelipigia mbio jina la Yesu zaidi ya unavyopigia mbio fedha ni njema, usinikose hapo.
kama unaliamini lile jina na ukajiweka wakfu na ukatumika kwa ajili ya jina lile, ukajifunza kwa ajili ya jina lile, kama ambavyo unajifunza kwa ajili ya fani fulani na unafuatilia jina, unafukuzia ile jina mpaka unaweza ukawa na lile jina umelienzi lile jina na umejawa na ule uthabiti katika jina lile. Ile itafanya kwa namna ile ile wewe utaweza kusema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Kabla hujafa lazima itokee. Amen. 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 Kabla ya muda mrefu hujapita lazima itokee. Lakini tafadhali chonde, usiruhusu hiyo ukakawia. Usiruhusu kukawia. Baada ya mkutano huu, kongamano wa utendakazi, hili jina litatenda kazi katika maisha yako. Amen. Katika familia yako. Amen. Hili jina litafanya kazi ujiranini pako, litatenda kazi mitaani. Nitakwenda kupatia hadithi. Kama unipatia amen kubwa nitakupa kisa. Amen. Baba ananifurahisha baba. Zile siku za uamsho kule Bagada, na ule wakati unarudi tena. Tulikuwa na saa yetu ya uamsho ya Alhamisi, na tunawaleta watu, na mwanamke akamleta mume wake amelemaa. Nimesema nini? Amelemaa. Akamleta kwenye taksi. Alipokuwa anashuka, nilikuwa naweza kuona pale mbele kwenye kanisa la Bagada sasa, na picha ile ya zamani. Yule mama akashuka, palikuwa na mdada pale, shemasi amesimama kando pale, pamoja na yule mwanamke. Akamsii yule dada, akamwambia, hebu njoo nisaidie, ya kwamba nimchukue mume wangu nimshushe kutoka kwenye gari. Na yule dada, Mungu amenipatia mamlaka. Nazungumza kwa wadada sasa. Nasema Mungu amekupeni mamlaka kina dada. Hii mamlaka itarejea kwako. Na Roho Mungu alipoanza kumtaharukisha Samsoni katika kambi, Roho Mungu ataanza kutembea ndani yako kwa upya. Amen. Kwa hivyo ile dada yetu shemasi akasema, bwana mkubwa, hebu shuka. Mheshimiwa, shuka. Na yule mke akasema, hebu tafadhali, huyu ameshalemaa, ana kiharusi, ndio maana tumemleta, ili kwamba wakati mchungaji atakapoanza kuomba leo, muujiza uweze kumtokea huyu mume wangu. Hapana, muujiza utatokea kabla sijaomba. Amen. Kupitia wewe. Kwa hivyo baada ya kuwa wamezozana pale, yule dada hakukata tamaa, na wewe utakata tamaa. Kwa hivyo dada akasema, bwana, mheshimiwa, shuka kwa jina la Yesu, teremka. Nini kilitokea? Kumbe umesikia hii hadithi ya awali. Fanya kitu na hiyo hadithi. Kupitia wewe sasa itaanza kutokea. Amen. Amen. Na yule mtu akapona. Tunarejea katika siku zile za kale kwa jina la Yesu. Amen. Mambo matatu tunaangalia kipindi cha pili hicho. Jambo la kwanza, utii wa mwanafunzi kwa jina la Yesu. Jambo la pili, dhabihu yao ya uthubutu kwa jina la Yesu. Rumi 3,
uamuzi wao wa kuvuna roho kwa jina la Yesu. Angalia Rumi ya kwanza. Utii wa wanafunzi kwa jina la Yesu. Tunaambiwa jinsi ambavyo waliitiisha kwa lile jina. Wakajitoa wenyewe kwa lile jina. Katika Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, ya kwamba jina la Bwana wetu Yesu Kristo liweze kutukuzwa ndani yenu, na ninyi katika yeye, kwa kadri ya ile neema ya Mungu wetu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana Yesu Kristo. Waliotaka tu ni kwamba jina la Bwana liweze kutukuzwa. Waliwapiga sura ile ya 5 mstari wa 20, hawakuhesabu kule kupigwa kama chochote. Lile jina la Yesu lilikuwa limetukuzwa. Waliwacharaza mijeledi Paulo na Sila, tupa korokoroni, lakini hilo halikujalisha jina la Yesu liweze kutukuzwa. Walichoweza kufanya ni kuwa wanaimba tu katika lile gereza usiku wa manane, na walifanya mambo mengi sana dhidi yao. Walijitiisha kikamilifu ili kwamba hakuna neno litakalotoka katika vinywa vyao katika mateso yale, katika kule kuteseka, ili kwamba jina la Kristo liweze kutukuzwa. Angalia Rumi ya pili. Ni ile dhabihu yao ya uthubutu, dhabihu ya kuthubutu katika jina la Yesu. Dhabihu ya uthubutu kwa jina la Yesu. Amen. Pengine kizuri hichi, Rumi ya pili hiyo. Haitajalisha ya kwamba ni dhabihu gani ilikuwa inatakiwa kwao, na kama ni kukaa, ile dhabihu ifanye kwa ajili ya jina la Kristo. Kama unahitaji kufanya hivyo kwa kujidhabihu, fanya katika jina la Yesu. Toka, nenda. Kama unahitaji dhabihu, fanya, jitoe kikamilifu kwa jina lake, fanya. Teseka kama huko kunataka kujidhabihu, huko kujiteseka, tenda hivyo kwa jina lake. Hubiri kama huko kuhubiri kunataka kujidhabihu, fanya kwa jina lake. Amen, amen. Kila kitu walichoitwa kufanya walifanya kwa kidhabihu kwa ajili ya jina. Matendo ya Mitume sura ya 21. Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 13. Paulo akajibu, anasema mstari wa 13, mwafanya nini kulia na kunivunja? Mstari wa 13, ndipo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa, kuteseka katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Amen, amen. Kama itatakiwa kwamba niyatoe maisha yangu, niko tayari kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Amen, amen. Hivi unaweza kuacha anasa, starehe. Hivi unaweza ukaachilia matakwa yako tu ya binafsi. Hivi unaweza ukaachilia njia ya kwako wewe tu mwenyewe. Hivi unaweza ukaachilia mawazo tu yako vyako. Hivi unaweza ukaacha vile tabia vya kwako wewe tu wewe mwenyewe. Unaweza kuviacha yale mambo
ambayo umeshajikusanyia duniani, umeshasanya Wasukuma wanasema duniani. Na hiyo inataka kaujasiri kidogo. Unajua wale watu ambao wanaojiunga kwenye vyama vya giza, moja kati ya mambo ambayo wanaitwa kuyafanya ni kufanya kero kwa mama yao. Utakwenda kuwa mwanachama wa chama hiki, lazima utii kitu hapa. Ni nini hicho? Lazima uwe tayari, na si kutaka, lazima utende. Nenda kwa mama yako na kwa ukatili shambulie. Basi ukifanya hivyo, rejea, unajitisha kwetu, fanya hivyo, alafu nakuwa mshirika wa chama chetu cha giza. Rudi nyumbani huko, nenda ukamjeruhi baba yako, na uwe thabiti katika hilo. Umemwogopa baba yako mpaka sasa. Kama unakwenda kujiunga na chama hiki, lazima uwe jasiri vya kutosha, kwa namna ya kutisha. Shambulie baba yako. Napokuwa umefanya hivyo, na saurudi sasa. Na kama unataka jina la Yesu kufanya kazi, lazima ujitiishe kwa Kristo. Amen. Kwa kidhabihu. Amen. Kama watu wale, baadhi ya watoto wetu wenyewe ambao tumewapeleka shule, wanakwenda kujiunga na vyama hivyo, na wamewarubuni, wamewapatia ahadi na kuwapatia majukumu magumu namna hiyo, ili kwamba kuwageuza mawazo yao na imani zao mbali toka kwa wazazi wao. Na wanafanya hivyo kwa namna ya kushangaza sana. Wanajitoa ili kwamba waweze kujitisha kwa ile miguvu ya giza. Na pengine wewe hujajiunga na chama cha giza waziwazi, lakini shetani amekuambia kama utakwenda kuwa utakwenda kuwa jabari, utakuwa mwanamke wa shoka, basi mkamvamie moja kwa moja. Fanya kitu cha moja kwa moja ambacho kila mtu atashtuka kanisani, watashangaa. Na umetoka ili ufanye hilo, lakini tatizo kwako ni kwamba uwezi ukajitiisha kwa shetani na kwa Mwokozi kwa wakati huo. Tatizo lako ndio hilo tu. Kama utakwenda kujitiisha kidhabihu kabisa, lazima uache vitu vyote hivyo na kikamilifu kabisa na kujitoa kwa Bwana kidhabihu. Na Paulo mtume anasema, nitaacha hata maisha kama nitatakiwa, nitaacha sifa, heshima yangu ninayotakiwa, nitaacha chochote kile na vyote vile. Kwa nini kama nalialia? Kwa nini najaribu kunivunja moyo? Mimi niko tayari, kwa kuwa mimi niko tayari hata kuuawa licha ya kufungwa. Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu. Kwa nini? Ili kwamba uwe maarufu, ili uwe kuwa mtu mkubwa, ili watu waweze kusema ya kwamba huyu ndiye mhubiri mkubwa katika nchi yetu. Hapana, la hasha, kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Amen. Angalia jambo la 3, Rumi 3. Ni uvunaji wao wa roho wa kimaamuzi kwa jina la Yesu. Uvunaji wao wa kimaamuzi wa roho kwa jina la Yesu. Andika vizuri. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 9 ile 9:15.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15. 9. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu. Huo ndio ulikuwa wito. Chombo kiteule, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Na hivi unaweza kuona pale ule upeo wa wito wake, wa huduma yake. Huyu ni Paulo, chombo kiteule, kulichukua jina langu mbele ya mataifa. Alichukua jina langu mbele ya wafalme, Mfalme Agripa, siku ya maono ya mbinguni, na kulichukua jina langu mbele ya wana wa Israeli. Angalia mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, maana nitamuonyesha, Yesu Kristo anasema, nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya jina langu. Hao ndio watu walioradhi tayari kuteswa kwa ajili ya jina la Yesu, na kulichukua jina la Yesu kwa mataifa, kwa wafalme na kwa wana wa Israeli. Na hata pale walipoteseka kwa ajili ya hilo, bado wanaendelea kulichukua jina hilo kila mahali walipokwenda. Hao ndio watu ambao wanalichagua jina la Yesu kwa ufanisi. Tuaje kipengele cha 3 sasa. Kipengele cha 3, andika vizuri. Wahifadhi wenye uthabiti wa jina lililotukuka la Yesu. Walipenda jina la Yesu, unataka kulihifadhi hilo jina kwa utukufu. Amen. Unaliheshimu. Amen. Penda kipengele hichi. Unaliheshimu jina la Yesu, unataka kulihifadhi kwa utukufu hilo jina. Wakati watu wanapokujua wanakuhusisha na jina la Yesu. Ofisini, mahali pa gulio, katika jamii ulopo, unataka kulihifadhi hilo jina kwa utukufu. Ili kufanya hivyo, mambo matatu tunatazama. Jambo la kwanza, ile nguvu ya imani katika jina la Yesu. Jambo la pili, njia ya kushindwa pasipo asili ya Yesu. Jambo la tatu, kujiandaa kwa umilele kwa asili ya jina la Yesu. Jambo la kwanza ni ile nguvu ya imani katika jina la Yesu. Nguvu ya imani katika jina la Yesu. Rumi ya kwanza tunaambiwa katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 3:6. Lakini Petro akasema, jina lako nani? Na wewe pale, Chris. Umesahau jina lako? Jina lako nani? Chris. Na kuuliza, jina lako nani? Kwa nini usiweke pale jina lako? Petro amekwisha kuondoka. Wewe ndiye mtu wa saa hii. Wewe ndiye mwanaume wa saa hii.
mtu wa saa hii. Lakini nani akasema? Lakini sema, ukasema mimi sina fedha wala dhahabu, sina. Lakini nahitaji kuliangalia hilo na kulisoma hilo, kwa sababu sasa wewe una vijifedha na vidhahabu. Inawezekana pengine utakwenda kuwa na zaidi. Nipe amen kubwa. Amen. Asante Baba. Asante Baba. Alafu litaje pale jina lako. Bwana anatambua jina lile. Amen. Unasema fedha na dhahabu nina kiasi. Fedha na dhahabu nazo kiasi, lakini hizo hazitazuia nguvu ya jina la Yesu katika maisha yako, kwa jina la Yesu. Lakini nilicho nacho kiroho ndicho nikupacho. Sema sasa, nilicho nacho ndicho nikupacho. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaposimama katika lile jina la Yesu, niambie, ni nani awezaye kupinga? Sasa utakwenda kusimama. Sio sasa, sijamaliza bado. Utakwenda kusimama, utasimama kwa jina la Yesu. Kila jina lingine lote litapiga magoti mbele yako. Amen. Kushindwa kutatimua mbio kutoka kwako. Haleluya. Nguvu za kiovu zitapigwa teke katika familia yako kwa jina la Yesu. Imetosha kwa nguvu yoyote ile ya shetani kunyemelea na kuingia katika familia yako na kutoa wapendwa wako liwalo lote ambalo limepita chini ya daraja hilo, limepita, lakini si tena. Hapana tena familia yako, hapana tena wa kutwaliwa ovyo ovyo kwenye kanisa lako, mahali hapo ulipo, hakuna tena. Tunasikia visa saratani hapa imemtoa huyu. Hapana, haitatokea katika kanisa lako la mahali. Amen. Katika kikundi chenu haitatokea kwa jina la Yesu. Amen. Wanasema wametupa mshale kwa mtu yule, na kama mtu yule yu karibu nawe, ile athari za ule mshale zitayeyushwa sasa. Amen. Ulipokuwa hujui haki zako, hilo likatokea, si tena. Nasema sio tena. Na kaka yangu pale, kama imekutokea, dada yangu pale, kama imekutokea, mume ameondoka, mke ameondoka, na uliomba na kitu kile kikatokea, usikate tamaa kwa jina la Yesu. Haitakutokea tena. Amen. Nitakushtusha sasa. Uko tayari? Una kitu cha kuchukua mshtuko? Unaweza ukastahimili mshtuko? Kaa tayari. Nilikuwa nahubiri hapa Jumamosi. Na tarehe 11 Aprili 2009, na shetani akatenda
wakati sipo. Mke wangu alikuwa yuko nyumbani, alikuwa na changamoto, lakini nikaja, nilikuwa nasukuma shetani, namfukuza shetani pale, lakini sikukumbuka kufunga mlango wa kiroho, ya kwamba hakuna mtu atakayeingia mahali pale. Nilipomaliza ile kliniki ya imani asubuhi ile, nikapokea ujumbe kwamba mke wangu alikuwa amekwisha kutwaliwa. Nikaenda IBTC, nikaona imetokea. Nikakutana na watu pale walikuwa naomba. Bwana akanihakikishia, akaniambia mwache aende, usisumbuke na hilo. Kwa hivyo nikaachilia hilo, lakini kutoka siku ile nikasemaje, sio tena. Nikasema hilo limetokea, hili tena halitatokea. Amen. Najua toka wakati ule kwangu kumlipizia shetani, nimekwenda sehemu nyingi mbalimbali. Toka alipoondoka nimefikia karibu katika serikali za mitaa yote Nigeria kumlipizia kisasi. Nimekwenda karibu mataifa yote ya Afrika, nimekwenda mabara yote ya dunia. Macho ya vipofu yamefunguka. Amen. Masikio ya viziwi yamefunguka. Vilema wamekuwa wakitembea, inuka na kutembea. Na sasa nafika kwenye kiwango kingine. Wafu wamekuwa wakifufuliwa. Amen. Na kwa hivyo nataka kukuambia hilo ambalo limepita, yaliyopita si ndwele. Maji yamepita chini ya daraja ambayo yamepita si ndwele. Hayo yote yamekwisha kupita. Sasa katika familia yako utakuwa mmiliki. Amen. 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 Kanisa lako la mahali utakuwa mmiliki, mdhibiti, na popote pale napokwenda, popote, kwenye ndege, kwenye mashua, kwenye gari au katika mtaa, sasa nitakuwa mdhibiti. Na katika maisha yako binafsi hakuna kitakachoruhusiwa kuja kuiba chochote kutoka kwako kwa jina la Yesu. Amen. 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 Uko hapa? Je, wewe ni mdhibiti sasa? Ni mmiliki? Je, utakuwa mmilikaji? Utadumisha ile nguvu ya imani katika jina la Yesu? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunao ushindi. Tunao nini? Ushindi. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shetani lazima asalimu amri. Lini? Unaposimama, unapoomba kwa jina la Yesu. Niambie, nani awezaye kupinga? Nani awezaye kupinga
lile jina kuu la Yesu. Jina lako nani? Na kungojea, jina lako nani? Mimi ninao ushindi. Amen. Lolote unaolisema kwa jina la Yesu mchana wa leo limekuwa. Inuka na uliseme lolote liwalo ulisemalo kwa jina la Yesu. Lolote ulisemalo kwa ajili ya maisha yako binafsi limekuwa lako. Liwalo lote ulisemalo kwa jina la Yesu limekuwa. Sema limekuwa. Liseme limekuwa. Liseme limekuwa. Liseme limekuwa. Inuka uliseme. Liseme ulitakalo kwa jina la Yesu linakwenda kuwa. Liseme lililowahi kutokea awali. Usiliangalie hilo tena. Mke alikufa, si tena. Mume alikufa, si tena. Mtoto alikufa, si tena. Kazi ulipoteza, si tena. Amen. Si tena. Shetani alinyemelea, akachukua kitu cha thamani kwako, si tena. Asizoe. Vunja mazoea hayo. Ugonjwa unashambulia mwili wako, sio tena. Unao ushindi. Unao urithi wako wote tena. Umerejesha urithi wako. Unao uponyaji wako. Unao ukombozi wako. Unayo nguvu. Unao uweza. Kumbuka ile miaka 15 ya ziada ambayo Mungu alimpatia Hezekia. Maisha marefu ambayo amekupa, unayo tena. Nguvu, unayo nguvu yako tena, imerejezwa.
Unalo jina la Yesu. Unacho kila unachokihitaji. Nena neno la mamlaka. Nena neno lile la uhakika. Nguvu imerejea katika maisha yako. Siku ya uweza wako imerejea. Amen. Amen. Siku za nguvu, siku za mamlaka zimerejea. Siku za maajabu zimerejea. Amen. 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 Siku za matendo makuu, siku za nguvu, upako wa nguvu umerejea. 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 Amen. Umerejea. Amen. Amen. Umerejea upako ule. Nguvu ile imerejea mpendwa. Ng'ang'anie Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninao ushindi. Wanakwaya naifahamu vizuri wewe. Satan will have to bow. In the name of Jesus, tell me who has power to oppose. And we come in the name of Jesus. We have the victory. I have the victory. Kwa jina la Yesu tunao ushindi. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunao ushindi. In the name of Jesus, tell me who has power to oppose. When we come in the name of Jesus, we have the victory. Tunao ushindi. Kwa jina la Yesu, tunao ushindi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Shetani ashindwa. Tukija kwa jina la Yesu, nani awezaye kupinga? Tukija kwa jina la Yesu, tunao ushindi. Amen.
Mungu wa uweza, Mungu wa uwezekano wote, yeye atamfanya shetani kusetwa chini ya miguu yako upesi kwa jina la Yesu. Amen. Kama unaweza kusimama, simama. Simama. Unasimama katika juu ya tatizo lako. Amen. Unasimama juu ya hayo mapepo mekanyaga vichwa. Unasimama juu ya zile nguvu zote za shetani ambazo zimekusumbua mpaka wakati huu wa sasa. Umesimama kwa imani. Unasimama kwa imani. Unatembea kwa imani. Unatamka kwa imani. Amen. Na imekuwa. Amen. Maisha yako imekuwa. Amen. Katika familia yako, sema imekuwa. Nyosha mikono yako hiyo juu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, jina ambalo haliwezi kushindwa, tunao ile asili tunayo ya Yesu. Tunajitiisha kwa ile asili ya Yesu. Tunatoa ile lishe ya kiroho ya Yesu. Ile neno la Yesu limezalisha ile imani ya Yesu katika mioyo yetu. Bwana, sasa tunasimama na kila ahadi ambazo umetujalia, na tunasema lolote lile maji mabaya ambayo yamekwisha kupita chini ya daraja, huo ndio mwisho. Si tena, sio tena. Shetani atakoma katika njia yako kuingia katika familia na kuchukua urithi wetu. Tunakomesha huo utendaji wa shetani katika familia yako kwa jina la Yesu. Amen. Kristo amechukua magonjwa yetu kwake yeye, na kwa kupigwa kwake tumepona. Gonjwa wote ule, kila udhaifu wao wote, kila maradhi, kila mashambulizi, kila mateso, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Kaka, umepona. Amen. Dada, umepona. Na sote ambao tuko hatujambo, utabaki nayo afya kwa jina la Yesu. Amen. Maelfu wataanguka kando yako na 10,000 mkono wako mwingine wa kushoto. Kuanzia sasa haitakukaribia tena ile tauni. Kwa macho yako tu utatazama na kuona yale yote ambayo yanatokea huko nje. Mabaya hayatakupata katika hema yako, hayatakaribia hema yako. Majawabu yako yote kwa maombi yako yamepata majibu. Na kwa maisha marefu, kwa maisha marefu, na kwa maisha marefu,
na utoshelevu wa kutegemezwa, Bwana atakujalia. Amen. Na kila ahadi zote za Bwana zitatimizwa katika maisha yako kama ulivyoomba, katika jina la Yesu. Nguvu, uweza, upako wa kutenda uwe juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Bwana, hebu kuwe na udhihirisho na kuwe na muonekano katika kila maisha. Asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba.